Usalito mapenzi, unaletwa na hira moyoni. Galungulila mwana, msima mwana, galungulila, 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 galungulila mwana, msima mwana, galungulila. Karibu sana mzee. Asante. Karibu sana. Asante. Karibu kai. Asante daktari. Mtaalamu, nimekuja mbele yako hapa unisaidie, kuna kitu fulani kinanisumbua sana. Weka hapa. Haya, unaweza kuongea shida yako mzee. Asante. Shida yangu na mtu mmoja mtaalamu amenizalau sana. Amenizalau na akanishusha sana sana. Na mimi kupitia uzee huu huwa sipendi sana kuzalaulika au kuzalauliwa. Daktari, mtu huyu nilikuwa napenda sana umfanyie majonjo. Mzee, usizunguke sana. Unataka tufanyeje? Twende kwenye point. Asante. Mtaalamu, mimi nataka tumpige pigo kubwa kabisa ambalo litakalopitia katika uzao wake. Bado sijakuelewa. Mtara. Nakusikiliza. Samahani mtara. Ningeomba kama itawezekana mtu huyu basi apate pigo kubwa, tumtandike pigo kubwa kabisa ambalo litapitia katika uzao wake. Kuna kijana wake moja, ningependa basi tumpige pigo avurugike akili, asifwe, ila tu awe kama zezeta. Hiyo ndio itakuwa furaha yangu ninapokuwa namuona anahangaika. Mzee. Naam. Sipo hapa kwa sababu ya kuharibia watu maisha. Nipo hapa kwa sababu ya watu kuwatibia. Unanielewa? Ndio. Hiyo kazi unaonipa siwezi kufanya. Mtara. Upo hapo kwa sababu moja tu kuu ya kutafuta pesa. Mimi nitakupa pesa mtara. Nitakupa pesa mtara. Napenda. Napenda sana. Zee. Naam. Kazi yako imeisha. Kazi yako imeisha. Ifanya kwa weledi. Asante. Ndani ya siku tatu takuwa nimeimaliza kazi yako. Asante sana. Na utafurahi. Mimi ndo mganga njago. Wananifahamu. Sijawahi kufeli katika kazi ya mtu. Ndiyo. Naamini. Unaweza kwenda. Asante. Ya, asante. Karibu sana. Asante. Galungulila mwana, msima mwana. Galungulila, galungulila mwana, msima mwana. Agalungulila mwana msima mwana agalungulila agalungulila mwana msima mwana agalungulila mwana msima mwana agalungulila agalungulila mwana msima mwana agalungulila. Shemeji, shemeji maziku. Samani. Zoko utokako? Huko ni kwema. Vipi wewe? Mimi si jambo. Shemeji, samani kama nitakuwa nakusumbua. Mimi hapa nimekusimamisha na kitu loni kinanikereketa. Ni kuhusiana na jumbe shemeji. Jumbe? Unaniambia habari za jumbe mimi? Shemeji, kuwa mpole. Sitaki kusema jambo baya. Ehe, jumbe kafanya nini? Namaanisha usiku kukulogea mke wako jumbe.
anayehusika ni mapuli na mume wangu. Shemeji, hivi unataka kuniambia Jumbe hajahusika na ile jambo? Ndio shemeji, Jumbe hahusiki kabisa. Sawa shemeji, nimekuelewa. Hilo jambo nitalifuatilia. Hila, hila, chuki kurogana. Hila, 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 rafiki kugeuka adui. Hila, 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 kuto kurogana. Hila. Kama. Sikia mtoto kama anataka. Sio mimi tu vibaya na mtoto amelala saizi tu hapo zingatia mtu mmoja mtalala lake sana. Hodi hapa. Njago. Hivi wewe ni mganga au ni mchawi? Nakuuliza wewe. Wewe ni mganga gani wewe? Eh? Una akili vizuri wewe? Nilikuja hapa na mke wangu ili unitibie. Halafu wewe mwenyewe ndio kamloga. Ulikuwa unamaanisha nini? Unanufaika na nini? Wewe mazeki, mbona unababaja sana? Mbona unapiga kelele sana? Hapa ni nyumbani kwangu. Sawa. Ukija hapo unakuwa na nidhamu. Sio unanipigia kelele. Kwanza unawezaje kuja kwa mtu halafu kashindwa hata kuwasalimia na umekuta ni nyumbani kwao? Inawezekanaje? Wewe ni mpuuzi tu. Kuna dawa? Mkaa kimya. Usinishushie heshima kiasi hicho mbele ya mke wangu. Sawa. Mimi ni mganga, mganga Njago. Naeleweka kijijini hapa. Unakuja unaniambia mimi sio mganga? Hebu nisikize mpuzi wewe. Wewe ni mganga wewe? Sio tapeli tu wewe. Eh? Mganga yuko hivi? Maziku. Ninaweza nikakufanya kitu na usiamini katika maisha yako. Nisikize mpuzi wewe. Nataka uniambie ukweli. Kinachoendelea ni nini? Ukweli gani unataka wewe? Ukweli gani unataka Maziko? Ikiwa baba yako anajua kila kitu kinachoendelea, anashindwa kukwambia wewe unakuja mimi unanipokea. Inawezekana? Baba yangu anajua? Maziko. Mimi nadhani siendelee kupoteza muda. Siendelee kufokeana hapa. Siendelee kudhalilishana mbele ya familia yangu. Hebu nenda kuongea na baba yako. Majibu utayapata. Njago. Sio umesema baba yangu ndo anajua kila kitu? Sasa nikienda kumuuliza baba yangu kama hata lifahamu hilo, jiandae. Nikija sio Maziku kama aliyekuja mwanzo, ni mwingine kabisa. Naomba ushikilie hiyo. Maziku, hebu nenda kaongee na baba. Mbona sina haja ya kuongea na wewe? Wewe nipandishe kibesi. Samani. Ha? Samani. Huyo anifokee. Na wewe unataka unifokee? Samani mama. Hebu kamchukue mtoto huko. Hila, hila, hila. Chuki kurogana. Hila, hila, hila. Rafiki kugeuka adui. Hila, hila, hila. Kuto kurogana. Baba, nimekuja. Kuna taarifa nimesikia kwamba wewe ndio umehusika na tatizo la mke wangu. Kwa hiyo kuzunguka kote wewe baba unajua. Mimi nilichofuata hapa, unipe majibu ya ukweli. Tafadhali baba, nakuomba. Nataka unijibu. Hivi wewe kijana, Masiku, haya maneno wewe kijana unatolea sehemu gani? Ambayo ni maneno ya uongo kabisa. Mimi Mzee Masanja, baba Maziku, ni mloke mwinga wangu. Amenikosea kitu gani? Wewe, ni mloke mwinga wangu mimi. Ambaye ni mke wako, amenikosea kitu gani? Mke wangu, mama Maziku, jamani. Haya ni maneno ya uongo. Haya maneno sio sahihi. Mbona maneno ametamba tamba? Mara amerokwa simu, amemloka simu, nani?
maneno kule si yametoka siku nyingi. Sijawahi wala sina tabia mbaya kama ya kijinga kama hiyo mimi. Sawa baba. Mimi sijaja kwa ubaya wote. Nilichofuata mimi hapa ni ukweli tu. Kwa kuwa umeniambia ukweli, nitafuatilia baba. Nafikiri umenielewa baba. Nimekuelewa mtoto wangu. Naomba uamini. Haya yote niliyokuambia hapa, basi naomba uamini. Ni mambo ni maneno ya ukweli. Usisikilize maneno ya watu wengine. Mimi baba naenda. Haya, asante. Fika salama mtoto wangu. Haya. Mme wangu. Naam mke wangu. Mbona haya mambo yanaendana kabisa? Lakini hii issue ikija kuvuma, mimi sitakuelewa kabisa. Mama mziko mke wangu. Naomba uniamini. Maneno haya mimi, maswala haya mimi sijawahi kuyafanya ya kumroga mke wangu hata siku moja. Niamini mke wangu, nakupenda sana. Niamini mke wangu. Niamini sana, nakupenda sana mke wangu. Niamini. Mme wangu naumi? Ah, siumi, najisikia tu yani mo. Ah, kwa mbali lakini. Amia na huko. Oh. Asante. Shuka kidogo. Na hiki kidanda mmeangu kilikuwa ni kikubwa. Lakini naona kimeanza kupona mmeangu. Taweza mke wangu, hizi harakati zetu za ukataji mkaa, zina mambo mengi. Lakini mme wangu. Ndio. Mimi kijiji naona kina mambo mengi. Mambo gani? Mimi kijiji kinanichanganya. Kuhusu? Hivyo najua mapuli ile alionayo akasababisha. Na nani? Yani yale matatizo aliona yakasababishwa na Karogwa. Karogwa na nani? Yani nisikia hivyo anasema hivyo amelogwa. Na nani? Yani mapuli Karogwa na babake na Maziko. Na uhakika? Ndio mme wangu. Wewe mwanamke wewe, sija kutoa kwenu kukuleta kwenye kijiji kwa ajili ya umbea. Nimekutoa kwenu kukuleta kwenye kijiji ili uje utengeneze mji wako, sawa? Ili uje utengeneze nini? Mji wako, sawa? Maswala ya umbea kwenu unadokwadokua huku na kule, wewe mwanamke wewe. Aha. Unauhakika gani? Huko tulipokuwa tumeenda msibani, tulikuwa tumekaa wanawake ndo wakaanza kusema kwamba amelogwa na mzee Masanja, babake na Maziko. Na uhakika kweli mapuli karogwa na mzee Masanja? Ndio mme wangu. Yaliomo yamo, ila inawezekana. Japokuwa sina uhakika, ila kwa hali nayo muona rafiki yangu mapuli, kunawezekana pakawepo ukweli ndani yake. Ila nitalifanyia kazi, usijali. Sipendepende sana kusikiliza ya wenyeji kijiji. Utakuja umie bure. Sawa. Sawa. Haya mke wangu. Na huko. Ndani ya mana, ndani ya mana. Ndani ya mana. Karibu baba. Asante mama, shikamoo. Malaba baba, ujambo? Sijambo, za hapa nyumbani. Nzuri baba, za nyumbani? Namshukuru Mungu. Karibu baba. Asante mama. Ngoja nikufuatie. Hapana mama, hata usijali. Kwani nakaa sasa? Hamna, mimi sio mkaaji mama. Una haraka eti? Karibu sana. Asante mama. Mama samahani. Bila samahani. Ujio wangu hapa nilikuwa nimekuja kukupa taarifa fulani hivi ambazo nimezisikia, japokuwa na mimi sina uhakika. Au labda kama unaweza kama umeshazisikia, sawa. Lakini kinachonishangaza huu ujumbe ambao nimeusikia ama hii taarifa. Taarifa gani baba? Ni kwamba huyu mwanao mapuli kwamba amerogwa, na aliyemroga, aliyemsababishia hayo ni huyu mganga nani huyu? Mganga nani? Mganga Njago. Njago. Unaona ndo amesababisha yote hayo. Na aliyesababisha ni huyu mzee ambaye ni babake na huyu kijana, hata kama simfahamu, ila huyo mzee namfahamu, ni mzee Masanja. Mzee Masanja, baba Maziko huyo? Baba Maziko. Ndio aliyesababisha. Unaona? Nikasema sasa na mimi yule rafiki yangu mimi siwezi nikalikalia kimya. Nikasema ngoja tu nende wapi? Nende kwa mama ili nimwambie.
Unaona, kama anaweza kalishughulikia, basi alishughulikie ili apate msaada wa kumponyesha mwanae. Ndio kanyonagia mwanangu huyo. Yaani hicho kitu cha kunitongoza mimi nikamkataa. Oh, usalito mapenzi, unaletwa na hira moyoni. Oh, hira. Hila, hila, hila. Chuki kurogana. Hila, hila. Hila, rafiki kugeuka adui. Hila, hila, hila. Kutokurogana. Hila. Kucheka tulicheka pamoja, kuzunguka tulizunguka wote.